Mswada wa fedha mwaka 2023 ukizidi kuzua gumzo kote nchini, mwakilishi wa Kike Kaunti ya Kisii Dorice Aburi ameapa kufanya mazungumzo na wabunge wote waliochaguliwa kutoka eneo la Gusii, kuubwaga bungeni kama njia mojawapo ya kupunguza mzigo kwa wananchi ambao wanazidi kulemewa ugumu wa maisha. Mwanahabari wetu Crispin Otieno sasa naungana nasi mubashara kwa mengi zaidi akiwa Kisii. Crispin, kama unatupata vizuri, tueleze ni yapi ambayo umetuandalia siku hii leo. Hii leo nipo maeneo ya Keroka, kaunti ya Kisii, ambapo ulivyosema huku mapendekezo ya mswada wa fedha mwaka 2023 yakiendelea kuibua mjadala chungu nzima kote nchini. Tumekuwa tukiona kuna wabunge ambao wamekuwa chini ya shinikizo kutoka kwa mrengo mbalimbali kuhusiana na jinsi ambavyo wanapaswa kupigia kura mswada huo wakati itakapowasilishwa mbele ya bunge la kitaifa. Kumekuwa pia na changamoto hususan kutoka kwa wananchi ambao wamekuwa wakisukuma viongozi wao ili wahakikishe kwamba gharama ya maisha imerudi chini. Na ndio maana nataka sasa niungane naye mwakilishi wa Kike kaunti ya Kisii Dorice Donya Buda, tuelezee tu mpango wake na kuhusiana na swala hilo nzima na jinsi ambavyo huenda wakapiga kura katika bunge la kitaifa. Nimeshukuru sana Crispin. Unajua wakati mtu anaenda parliament huwa anachaguliwa na wananchi, na wananchi huwa tunawaambia, mimi sasa kama mimi nilikuwa nawaambia I'll be your voice. Kwa Kikisii nilikuwa nasema hiyo giryo mugusi, I'll be your voice. Kitu chochote ambacho mtataka mimi ndio nitawakilisha kule bunge, kwa sababu hamtaweza kufika kule. So nikiongea na hao wananchi, hakika hata hawajui ni nini inaendelea. Wao wanasema hivi, kama hadi sasa hatuwezi afford basic commodities. Kitambo ulikuwa unaingia kwa supermarket hata unakosa apples, unakosa matunda. Sasa hii matunda zimejaa, zimeharibika, hakuna mtu ananunua. Mtu anaendea unga, hata mchele imerudi chini, iko kama unga. Mtu anaendea ile itamsaidia kwa siku, hata hawafikiria about tomorrow. So our electorate tunawauliza, nyinyi mnaona aje? Wanasema juu hata gharama ya maisha ni mbaya, kila kitu kimekuwa kibaya. Anzeni kwanza kwa kutopitisha, ndio tumfanye nini, improve our lives of living, kwa kumake sure tuko na enough food, kuna enough water in Kisii County, kuna enough electricity. Unajua hapa hakuna stima, shule ona tuko hapa Keroka Primary. Kila kitu people don't understand. Na mimi ni kama nimesoma sheria, ukilipa tax, hiyo tax inafaa kukupea fair representation of development. Yani kama kuna mali kumendelea sana na kuna mali ya kujiendelea, huku wa kujiendelea kunapewa priority. Sasa hata hizi tax sisi Kisii tukilipa, nimesha tembea Rift Valley, nimetembea Central, ukweli nimeenda mpaka kule Mombasa, wako better off in terms of roads na mashule na kila kitu. Sasa sisi huku tunalipa tax, hakuna barabara, tunalipa tax, hatuna maji, stima ni kama unapimiwa, ni kama dawa. Unaona vitu kama hivyo. So my people wameniambia enda uangushe kwanza, juu hata hiyo tax watujeiona kazi yake. Mimi nitapiga no. Ulikuwa umeanzisha mchakato wa kuzungumza na viongozi kutoka maeneo haya ya Gusii, labda hisia zao ni vipi na ni vipi ambavyo watu huwa watachangia mswada huo? Of course niko na 5 wenye najua tutaenda kupiga no, na kuna wengine kama chief wipo wetu wao wanapiga yes. But hawa pia tunatembea na wao. The other day tulikuwa kule shule ya upili ya Rio Kindo, wengi walikuwa wanasema hapana, hii hatu understand. Tukapata watu wa kupet wakatukujia, Donya huyu secretary general Mr. Bincha, aki hii kitu tunaona sisi kama workers tutaumia. To make the matters worse, chama ndio sisi wa mama tunakutana, tunajifunza hata vile tunaoga, kuvaa nguo mzuri, hata kuchoma nyama through those chamas. Chamas ni salary yangu mimi, nina save, ninatoa. So ukikuja kutax hizi chamas, si tutafukuza wamama? Wamama watakuwa wanatembea, wamama watajificha, na tutakuwa tumepoteza social relationship ile ya kukuja hivi kwa pamoja. Kwa hivyo mimi ningeweza kusema okay, kitu kingine, ona kama hapa kwa hii shule, hii junior secondary school kuna vitu mbili zimevunjika in form of administration. Primary wako na head teacher wao, junior secondary school hajui anaripoti kwa nani. Yeye ndio headmaster, yeye ndio secretary, yeye ndio kila kitu. At the same time yeye is the only teacher in that school. Pesa zake mwenye ana manage ni huyu mwalimu mkubwa. So kama Ministry of Education wangeangalia,
walete administration block ya JSS ikae vile ya primary iko. Otherwise, on behalf of these teachers wa JSS, pesa zao zinakuliwa na hii nini primary. So what do we mean? Waongeze walimu, waongeze vitabu, hakuna vile mwalimu moja ama wawili watafunza hizo syllabus zote. Asante sana. Shukran sana. Anama ni mwakilishi wa Kike Kaunti ya Kisii Dorice Aburi, Donya Aburi, akizungumza katika shule hii ya msingi ya Keroka katika hafla ya kuhakikisha kwamba maendeleo yamefika katika shule, hususan shule za mashinani. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo, Lulu, kwa kutena studioni. Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa taarifa hiyo. Mbali na